tunapenda Ketere. Na tunasema atufanye nini? Tumwambie Sudi, rafiki yetu Sudi, afanye siasa yake huko Kapseret, lakini asijaribu kukanyaga huko. Hapa Nandilis tumejipanga. Ama namna gani? Tukirudia tukienda independent, taka tukwambie Ruto hapa maneno crown utaumia. Sisi tutarudia honorable Tena. Hatutambui Kitura hapa. Kitura no, anaomba kura akiomba kwa SMS. Inyo wananchi mtakubali hiyo? Ruto usipojifunga kesho tutarudi kutaenda NASA. Wewe tukwambie kweli. Uyipa.